So guys, this is food. This is food now. So I told you that I'm hungry. You see, this is food. Gali, I will remember this last meal. Sukuma. So you see, let me actually test. Kabla ya kwamba ni test kwanza. Because this is my last meal. So you see, Gali, this is fish. This is Kenyan fish. You see. This is Kenyan fish. So, as you see, so, let's believe and pray. Baba bariki chakula. Naeka hii chakula mikononi mwako. Nikikula nikikula salama. Baba ninaeka hii chakula yangu mikononi mwako. Mungu Baba. Naomba ukaweza kuitakasa safari yangu. Ninapoanza na kukula hii chakula. Mungu. Nikula katika mikononi mwako. Nashukuru kwa maana wewe ni Mungu. Utanilinda. Utaniongoza e Mungu. Ninapoenda kwanza na kukula hii samaki, unilinde, uniongoze. Thank you God. Thank you. When I got to start to eat this food, I hope that. Thank you. Haya mwanzo ni mama na kuamini. Amen. Acha ndio ananipigia. Na mimi niko na kuota. Sasa nimwambie nini? Acha piga na sosi kata sasa. Aje ndio anapiga. Sosi kata. Kwanza nikikata tona vibaya. Tona vibaya. Hata maski manguka chini. Aje ndio anapika mimi hayo kata. Mama kwa hapo ni mama danganya niko niko hapo nimefika. Yeye mwenye amefika ni aje. Mimi na enjoy samaki yangu. Nani kasema nini yangu ananipikia na mimi niko nakula. Hapo inawezekana kweli? Aje niko kupika na uko nakula. Nimemdanganya nafika. Nimefika. Kumbe mtu akala kula. I love this meal. I wish kama niko na safari nje. Kula hivi. Mana mimi niko na ipande kwa. Ani niko na sio vizuri. Sasa ndio tena shanga. Hiyo na afiki. Hii kwa simu. Acha tukule wote. Ngoja na samaki. Ngoja na samaki tuna anana na mbingia. Muluya ni muluya. Sasa mimi kama ni wewe tu. Unazaje kule na samaki? Ati aje ndio nakupigia. Mimi ni mazako mwisho kukuta ugali. Anaingia vizuri. Ngoni wewe unashakosa kunona kweli. Ndamdanganya. Kwani nilikuwa nimechukua gari. Ndamdanganya huyo ajali. Ndamdanganya. Kwani nilikuwa nimechukua gari. Nilikuwa hapo nimefika kumbe. Wapi nilikuwa nakula? Ndio muone mluya ni nani? Mluya hizi acha chakula mwisho tia nienda. Panda ndege.
nasikia kama nasikia vizuri. Ni mahupa. Ni mimi nakula haraka. Tuelewane kidogo. Kama ni wewe ni Muluya, unawezaje ugali tunaenda kupanda ndege? Nakimbia, huyu amenipigia. Sasa, nimemaliza. Niko na hii baki yangu. Na hii baki. Unaona? So guys, halas. Nimeshamaliza. Nimeshiba. Oh, asante. Asante. Asante, Mungu awabariki sana. Kwaheri, mbaki salama. Tunaenda kuwatafutia pesa. Tunaenda kuwatafutia pesa tutawaletea, sawa? Kwaheri. Kwaheri. Niko naenda kuwatafutia pesa. Niko naenda kuosha mwarabu. Nimoshe vizuri, naenda kuwaletea pesa. Always love you guys. Subscribe to my YouTube channel at Razan Comedian. Also, watch my YouTube videos and share.